Kwa majina ni James Njiru Njue, chairman Embu Market Traders. Nimekuja hapa mbele kusema tuko na hofu sana kusikia ile soko tulikuwa tujengewe pale kubwa sana. Pale katika soko yetu ile ilikuja kufunguliwa na wa president William Samoei Ruto, imesemekana haitajengwa kwa sababu ati hapo kuna maji chini. Watu wangu wa sokoni wanauliza maswali mingi sana, wakitaka kujua ni kwa nini engineer mwenye alikuwa amepima hapo hakufakta mambo na hiyo swamp inasemekana saa hii. Na wakati president wetu alikuja for the ground breaking, hakukuwa na hizo vitu. Saa hii imekuwaje ni swamp? So tunataka governor honorable her excellency Cecily Mbarire akuje aambie wafanyabiashara ni kwa nini, na ama hizo rumors zinasemekana ni swamp, akuje iron out hizo mambo za swamp, atuambie kama soko inajengwa ama haijengwi, ili tujue kama ni watu wetu wadharuri hapo kwa hiyo soko ama ni kwa nini. Watu wetu wamefilisika sana kuwa moved to the new market. Saa hii tunashindwa whether the county government is serious in whatever it is doing. Hawezi kuwa tutakuwa tunahamisha watu wetu wa soko alafu suddenly imekuwa mali walikuwa wanafanyia biashara wakiwa na amani, wakiwa hata wamekuwa settled, saa hii imesemekana ni swamp. We are asking the government, the county government, to come out clear and tell us what is happening. Kama ni mambo na kukula hiyo kiwanja, watashangaa sana kwa sababu watu wetu tuwarudisha hapo kwa nguvu. Watu wetu tuwarudisha ili waweze kukaa mahali walikuwa wanafanyia biashara bila hofu.